Alafu sasa umesema tunaenda huko Degani. Tutamtafuta mtoto wote tufanye kazi. Bado umemaliza kazi nyumbani? Mimi nimemaliza. Kitanda basi nisaidie. Nikusaidie wewe. Kwani una mambo mengi? Niko na kazi nyingi ni kitu. Sio hata na tu nao tuwepe hivyo. Ah, tunajua mambo ni mengi mbaya. Eh, mama yako nitamchia, nitamkuja au. Tunamwongelea na mama yake. Next week. Hmm? Excuse me, umefura hata umenizidi. Huyo ndo mtoto
first born. Anafaa aende shule. Hii aibu ya kijiji venye watu wanaongea ndi at least ina. Kwanza wakili ni nani? Wakili si ni kijana alisaidia huyu wadi, ushamjua jina wakili. Akamsaidia aje? Wanachuana aje na yeye? Hawajuani, alimpata mtoni kama mtoto ameumia. Wakili si ni huyu kijana huyu mzee alitoka Amerika juzi hapa chini. Ni mtoto wake, si hata sidani kama wanajuana. Shule, tunaongelelea shule. Mambo ya wakili, wakili ni msaidizi, ni mtu alimsaidia. Mimi kama wako na uhusiano mimi ni mama, nitajuaje huyu ni msichana mkubwa. Yeye apone akueleze wakili ni nani. Mimi sijui wakili ni nani, namjua ni kijana wa mzee mwingine hapa chini huyu. Alitoka Amerika akaanza UMP. Huyo ndio baba ya huyo mtoto. Mimi hata sijui kama anaitwa wakili. Wewe hadi unamjua ni wakili? Siwezi chukua huyu mwana, huyu mtoto wangu siwezi mchukua. Lazima nijue wakili ni nani. Kwa hii nyumba hakuna amani. Huyo mtoto kama aende shule, hakuna amani kwa hii nyumba. Nakuambia na ninakuhakikishia. Hakuna, hakuna. Mimi ndo nanunua chakula kwa hii nyumba. Mazi. Kazi yako ni kupeleka mtoto shule. Kazi yako ni kupeleka mtoto shule. Wacha kuniambia ati wakili sijui wakili whatever. Wajua wewe mtoto wangu, si ndio? Nastaki nidanganye, si ndio? Wakili ni nani? Na usinidanganye. Si unanijua? Mtoni. Ongea kwa sauti. Mtoni. Tulikuwa tunapanda mawindo. Kutelezi ilikuwa. Nikaweza kuanguka. Nikaumia mguu wangu. Nilipokuwa napiga nduru, ndio wakili akasikia sauti yangu. Ndaka kuja kuniokoa. Sasa wakati nilipoona wakili unamkimbisha na panga, nilisikia vibaya sana. Yeye tu ni mtu alikuwa ananisaidia. Hakuna chochote kati yangu mimi na wakili dadi. Nilikuwa kijijini, nilikuwa napiga 1-2. Waiting something, you know. Wewe ni kitamtamu yangu. Naona. Sasa unajua sasa? Sasa tuta kuona shule, unajua shule bado. Sasa tutafanya hivi. Sasa mimi ni normal kupitia hapo. Mimi babangu anaona. Shule? Unaenda wapi? Nenda auto. Nilikuwa nakupenda. Sasa wewe ndio niache. Inabidi.
chill. Hata najaribu kuongea na shida hii. Naona corona masomo tu ni hapo ni hapo. Sasa babangu ashaamua. Nitafanya nini? Kama umeamua ni sawa. Sasa ni sawa hivyo. Sasa hiyo ndio kitu. Sawa. Yaani mbona niache? Juu mimi siku mwana nikwenda university ama juu mimi niko slow kwa masomo. Why? Nini? Juu mimi ni maskini ama ni nini? Sielewi. Napenda kucheka tu. Usipote kusikia vizuri. Yaani ili nicheke juu nimekuwa yani nime kwanza wewe umenikumbusha mbaya. Kwa rafu. Lona. Yes. Naitwa. Lona. Unaona? Scholarship. What? Okay, na bibi yangu. Na mume wangu. Umekuwa mpenzi wangu kwa dhati kwa siku nyingi na leo hii nina furaha isiyokuwa na kifani. Kwa sababu nilipokuwa nikipita kijijini naona siku hizi watu wanatushangilia, watu wanatusalimia kwa heshima kweli kweli. Kumbuka mkata, hendi mkele na kenda mkele, mchele cha hazitele urudi na upele. Maneno nilikuwa nayakumbuka kutokana na somo la Kiswahili mwalimu wangu mtukufu aliyekuwa na utukufu uliotukuka alikuwa anasema. Oh, ule mister alikuwa anaitwa Tunu. Alikuwa anaitwa Tunu Maalim. Siku hizi ni mwandishi wa vitabu vinavyotajika. Hadi leo hii sijajua maana ya midhali yenyewe, hata matamshi yenyewe kama inatamka vizuri. Unapoingia pale masomo, chochote ambacho utakachoelekeza kukifanya na waadhiri, tafadhali kifuate. Utakuwa na ukaidi kwa sababu sasa mimi sijaona. Mambo ya wasichana kidogo, ukayona kwa umbali, hadi pale ambapo utakapofusu. Baba, mimi unanijua. Mimi sipendi maneno ya wasichana. Sipendi kamwe. Wakili. I'm fine. Najua bana, wanaume huwa tunaambiana ukweli. Kisha nimwekee maji. Uko weak, nikaa wewe ni mgonjwa. Nimefanyiwa test. Understand. Okay,